na amri jeshi mkuu, majeshi ya Kenya, Mheshimiwa Naibu Rais William Samoei Ruto, mawaziri wenzangu walio hapa, gavana wa Nairobi, katibu mkuu wa KOTU ndugu Francis Atwoli, na viongozi mbalimbali wa vyama vya wafanyi kazi, viongozi wa shirika la waajiri mchini, dada Jacqueline Mugo, mabalozi na wafanyikazi wenzangu. Hii leo ni siku muhimu tunaposherekea wale wanaochapa kazi usiku na mchana ili kuendesha uchumi letu mbele. Ni siku ya muhimu kwa wafanyikazi wote ulimwenguni. Mheshimiwa Rais, leo tunatambua wanaume na wanawake wa sekta zote huku mjini. Na leo kazi yangu ni kuwatambua hao wafanyikazi na kukushukuru Rais. Mwaka jana ulituambia utakuja hapa kusherekea na sisi, na hapa leo umekuja na tunasema asante sana. Kwa sababu Rais, leo hii ni siku yako, kwa sababu wewe ni mgeni mheshimiwa, na ninaona kwamba Wakenya wana hamu sana kukusikiza. Sitaongea mengi. Yangu ni kukushukuru kwa sababu umekuja, na nipatie nafasi hii ni mwalike naibu wa Rais aje aongee na kukualika. Asante sana.